ule Kana mji wa Galilaya, Mwokozi alikwenda kuhudhuria arusi ya walioka kwenye giza. Akageuza maji kuwa divai, ishara tosha kwamba mbinguni imehalalisha ndoa kuwa ni takatifu. Kule Kana mji wa Galilaya, Mwokozi alikwenda kuhudhuria arusi ya walioka kwenye giza. Akageuza maji kuwa divai, ishara tosha kwamba mbinguni imehalalisha ndoa kuwa ni takatifu. Ndoa ni mpango wake Mungu toka pale shambani Edeni. Aliwaunganisha Adamu na Hawa wawe mme na mke. Kuunganishwa na Mungu asijaribu kutenganisha, upendo udumu nyumbani mwenu. Ndoa ni mpango wake Mungu toka pale shambani Edeni. Aliwaunganisha Adamu na Hawa wawe mme na mke. Kuunganishwa na Mungu asijaribu kutenganisha, upendo udumu nyumbani mwenu. Waminifu nyumbani mwenu, mpate mibaraka. Maombi yawe ni nguzo, pendo lidumu siku zote. Msiache kukaribisha wageni, na Bwana Mungu muweza yote atawapa mibaraka. Msije kuamini. Muwe waminifu nyumbani mwenu, mpate mibaraka. Maombi yawe ni nguzo, pendo lidumu siku zote. Msiache kukaribisha wageni, na Bwana Mungu muweza yote atawapa mibaraka. Msije kuamini. Ndoa ni mpango wake Mungu toka pale shambani Edeni. Aliwaunganisha Adamu na Hawa wawe mme na mke. Kuunganishwa na Mungu asijaribu kutenganisha, upendo udumu nyumbani mwenu. Ndoa ni mpango wake Mungu toka pale shambani Edeni. Aliwaunganisha Adamu na Hawa wawe mme na mke. Kuunganishwa na Mungu asijaribu kutenganisha, upendo udumu nyumbani mwenu. Shambani Edeni. Aliwaunganisha Adamu na Hawa wawe mme na mke. Kuunganishwa na Mungu asijaribu kutenganisha, upendo udumu nyumbani mwenu. Ndoa ni mpango wake Mungu toka pale shambani Edeni. Aliwaunganisha Adamu na Hawa wawe mme na mke. Kuunganishwa na Mungu asijaribu kutenganisha, upendo udumu.